Bwana, ushakutana na visa ama hadithi za kweli zilizokushangaza mpaka ukatamani zingegeuzwa na kuwa filamu ama movie? Basi leo tutakwenda kuangazia filamu 10 kali ambazo matukio yake ni matukio yaliyo based kwenye true story ama visa vya kweli ambavyo vilitokea na kisha wakaamua kuviigiza kama filamu kuonesha matukio haya ya uhalisia. Na yawezekana umeshawahi kutazama filamu zenye true story, lakini hizi za leo nilizokuletea ni za kiwango kingine kabisa. Bwana, hii ni Moja Zone, hakikisha una subscribe na kuendelea kufuatilia hapa ili kupata vitu vikali kama hivi. Basi bila kupoteza muda, bwana, namba 10 kwenye list ni filamu inafahamika kama The Bank Job ya mwaka 2008. Filamu hii tunapata kumuona mtaalamu Jason Statham akiwa mmoja kati ya watu ambao wameshiriki katika kuonesha tukio hili la kweli kabisa ambalo lilitokea huko Uingereza la kuvunjwa na kuibwa kwa pesa nyingi katika benki inayofahamika kama The Baker Street ya mwaka 1971, ambapo tunapata kuona kundi la wezi walilenga chumba cha siri cha benki kilichokuwa kimejaa pesa na vitu vya thamani vingi sana. Wezi hawa walifanikisha tukio hili baada ya kutumia nyumba za makazi ya kawaida na kisha kuchimba shimo chini kwa chini mpaka kufikia kwenye usawa wa chumba cha benki ambacho kilikuwa kinahifadhi pesa na vitu vya thamani katika benki hiyo, na kisha kutoboa na kufikia chumba hicho na kupasua makabati au vault ambazo zilikuwa zinahifadhi pesa, dhahabu na vitu vingine vya thamani. Lakini filamu hii haikuwa tu kuhusu pesa. Wizi huu unaaminika kuwa na uhusiano mkubwa sana na siri za serikali na kulifanya kuwa moja kati ya wizi wenye fumbo zaidi nchini Uingereza. Namba 9 tunayo filamu inafahamika kama The Pianist ya mwaka 2002. Katika filamu hii tunapata kumuona jamaa mmoja katika kipindi cha vita vya pili vya dunia ambaye alikutana na changamoto nyingi na kupotezana na familia yake, na hali inazidi kuwa mbaya kipindi jamaa anahangaika ili kusurvive katika ghetto la Warsaw katika vita hivyo vya pili vya dunia. Sasa mwigizaji huyu Adrian Brody ambaye alikuwa ni mpiga piano wa Kiyahudi katika movie hii alishinda tuzo ya Oscar kwa uigizaji wake na kujitolea kwake katika kufanikisha filamu hii mpaka kufikia level ya kujifunza kucheza piano vizuri kwa ajili tu ya kukamilisha kusudi na sehemu hiyo ya uigizaji katika filamu hii. Bwana, filamu namba 8 niliyokuletea siku ya leo ni filamu inayofahamika kama The Pursuit of Happiness ya mwaka 2006. Katika filamu hii tunapata kumuona mtaalamu Will Smith. Sasa hadithi hii ya kusisimua ya Chris Gardner tunapata kumuona mfanyabiashara mmoja ambaye mwanzo alihangaika sana kupambana na hali ngumu ya kiuchumi baada ya uvumbuzi wake na jitihada nyingi kuferi za kimaisha kujikwamua, na mwisho siku mke wake akamkimbia na kumwacha na mtoto mdogo ambaye alihangaika sana kwenye kumlea mpaka anakuja kutoboa. Sasa Chris Gardner ama Will Smith alijitahidi sana kuhakikisha maisha bora kwa mtoto wake licha ya changamoto zote hizi. Lakini cha muhimu sana tunapata kumuona Jaden, mtoto halisi kabisa wa Will Smith, anaigiza kama ndiye mtoto kwenye hii filamu, na katika kipengele hicho ambacho mtoto halisia wa Will Smith ameigiza tunapata kuona movie inaongeza uhalisia na kuongeza uhusiano ama connection na kufanya movie kuwa ya kuvutia sana kwenye tukio hili la kweli. Na filamu ya 7 ni filamu inayofahamika kama The Last King of Scotland ya mwaka 2006. Sasa katika filamu hii tunapata kumuona daktari kutoka Scotland, anakuwa daktari binafsi wa dikteta wa Uganda tunayemfahamu sana anayefahamika kama Idi Amin, na kushuhudia utawala wake wa kutisha. Sasa daktari huyu ni daktari aliyetoka Scotland na kuwa karibu sana na Idi Amin na kisha kushuhudia mambo yote haya mpaka kuyaweka katika visa vya simulizi hizi za kweli. Sasa katika filamu hii ya kusisimua tunapata kuona daktari huyu ambaye Idi Amin alimwamini katika kipindi ambacho Idi Amin hakuwa na mtu yoyote wa karibu mwenye kumwamini. Sasa Idi Amin alimweka daktari huyu karibu sana, lakini daktari huyu alijikuta ameingia katika kizaazaa baada ya kutembea na mke wa Idi Amin na kisha mke huyo kubeba ujauzito ambao walihangaika wanawezaje kuutoa na bila Idi Amin kugundua jambo hilo. Sasa kitu cha muhimu sana katika filamu hii tunapata kumuona Forest Whitaker ambaye alishinda tuzo za Oscar kwa kuigiza kama Idi Amin, akionyesha haiba tata na tabia mbaya za dikteta huyo Idi Amin. Filamu namba 6 ni filamu inafahamika kama The Social Network ya mwaka 2010. Sasa katika filamu hii tunaangazia nyuma ya pazia ya platform kubwa kabisa inafahamika kama Facebook ya mtajiri na bilionea Mark Zuckerberg.
Filamu hii inapata kuonesha mahusiano ya usaliti yaliyokuwa nyuma ya moja mitandao hii ya kijamii yenye ushawishi mkubwa duniani. Na filamu hii tunapata kuona mambo mbalimbali toka Facebook inapoanza kama wazo mpaka baadaye Facebook inapoanza kukua na kumfanya Mark Zuckerberg kuwa tajiri. Na katika filamu hii tunaona ni kama Mark Zuckerberg aliiba wazo la programu ya Facebook kutoka kwa marafiki zake ambao walimshirikisha kuhusu uzinduzi ama wazo la kutengeneza programu inayofanana na Facebook. Na kisha Mark Zuckerberg kuwa wa kwanza kutengeneza programu ya Facebook kabla marafiki zake hawajaunda na kukamilisha lile wazo ambalo walimshirikisha. Lakini filamu hii ilizua utata kwa jinsi ambavyo iliwaonesha wahusika, ikiwa ni pamoja na Mark Zuckerberg ambaye aliikosoa hadharani filamu hii. Bwana, filamu namba 5 ni filamu inafahamika kama The Painted Veil ya mwaka 2006. Sasa katika filamu hii tunapata kumuona Dr. Walter Gates ambaye alipata kumuoa binti mrembo kabisa, binti alifahamika kama Kitty. Lakini filamu hii inaonesha mapenzi yao ambayo yaliingia mdudu baada kugundua kwamba binti huyo alikuwa anamchiti na ni binti ambaye alikuwa ni msaliti katika wakati ambao ulikuwa ni mgumu, kipindi daktari huyo anapambana na kijiji ambacho kilikuwa kimeathirika sana na kipindupindu, na hali hiyo ilipelekea sana ugumu katika mahusiano yao. Bwana, filamu namba 4 ni filamu inayofahamika kama Captain Phillips ya mwaka 2013. Sasa katika filamu hii inaonesha hadithi ya msisimko ya Captain Richard Phillips ambaye meli yake ya mizigo kutoka Marekani ilitekwa nyara na waharamia wa Kisomalia. Sasa kitu cha kipekee sana katika hii movie tunapata kumwona Tom Hanks na waigizaji waliocheza katika filamu hii kama wanaharamia hawakukutana kabla ya kurekodi, na kufanya tukio hilo kuleta hali ya mshtuko na uhalisia fulani katika eneo hilo la kuigizia baada kukutana kwa mara ya kwanza tu kabisa. Bwana, filamu namba 3 ni filamu inafahamika kama The Front Line ya mwaka 2011. Sasa katika filamu hii tunapata kuona kisa cha kweli cha vita kati ya hawa wa Korea, nikiwa namaanisha Korea Kaskazini na Korea Kusini, na tunaona wakati mgumu sana na mapambano makali ya kweli ya vita hivyo kati ya Korea. Sasa katika vita hii tunapata kuona ndio vita ambavyo vilipelekea kuleta hata mipaka mikali na uhasama kati ya nchi hizi mbili. Bwana, filamu namba 2, filamu kali kabisa inafahamika kama The Black Hawk Down ya mwaka 2001. Sasa filamu hii tunapata kuona operation halisia kabisa ya kijeshi ya Marekani huko Somalia, ambapo wanajeshi hao walijaribu mission hatari kabisa, mission ya uokoaji mjini Mogadishu, na baadaye kuvamiwa na kundi la kigaidi la watu wenye silaha huko Somalia. Sasa filamu hii tunapata kuona uhalisia pia ulio wa hali ya juu sana, mpaka hawa maveterani wa tukio hili halisi walipongezwa pia kwa uigizaji wa tukio lenyewe katika filamu hiyo. Bwana, na top kabisa namba 1 kwenye listi, filamu kali kabisa inafahamika kama Hacksaw Ridge ya mwaka 2016. Sasa katika filamu hii tunapata kuona kisa cha kushangaza na cha kusisimua kabisa cha jamaa anayefahamika kama Desmond Doss, mganga ama daktari wa uwanja wa vita katika vita hivi vya pili vya dunia, ambaye aliokoa maisha zaidi ya watu 75 bila kubeba silaha. Yaani kisa hichi kinaleta usisimuaji baada ya jamaa huyu Desmond Doss kukataa na kuwa mwanajeshi wa kwanza ambaye alienda vitani bila kushika bunduki wala silaha yoyote. Sasa Doss alikuwa mtu wa kwanza kutunikiwa tuzo ya heshima baada ya kukataa kufanya hivyo. Kwa hiyo hadithi yake inaonyesha ujasiri na uvumilivu wa hali ya juu. Jamaa alijitoa kufika mpaka uwanja wa vita na kuto kutumia silaha kumzulu mtu yoyote. Bwana, mpaka kufikia hapo tutakuwa tumefikia mwisho, lakini pia waweza tazama video yetu tuelezea top 10 movie kali za mwaka huu na ukaenjoy pia. Lakini hakikisha una subscribe na kushare video hii na watu wengine ili kuendelea kuenjoy. Asante mpaka wakati mwingine, bye.